social media, moja kwa moja tunakutana na wanadada. Labda dada, unieleze jina yako. Nancy. Na wewe? Sharon. Na moja kwa moja tunashuhudia Ladies Day hapa Kitale National Polytechnic. What that Ladies Day mean to you? Nipo aje, tunaadvisiwa, tunaambiwa vitu zenye hata kama tunajua, at least tunapata motivation nini hizo. Oh, unapata motivation kutoka hapo. Yeah. Na wewe inakuhusu? At least natusaidia tujue vile tunaweza handle some situations in life. Naam, tunashukuru sana kwa ile maoni yenu. Na labda wale watu ambao mjaona wakiingia katika Ladies Day hii venue, mnawaambiaje? Wakuje, ni poa by the way. Wache inasaidia. Siume, wache kwa simu. Na mimi nawaambiaje? Nawaambia they are losing a lot. They are losing a lot. Yeah, nimekuwa huko nasikia kwa ati oh, mnaambiwa about the story of how to choose a better boyfriend. Oh, umesikia hiyo kweli? Inahusu nini hapo sasa? Si ni poa. Kwani si unajua wanaume ni liars. Sasa lazima tu my boyfriend mtu akichuza na choose right. Wanaume ni liars. Wewe pia unaona wanaume ni liars? Like not really, ni vile usama kwa toxic relationship kitu kama hiyo. Oh, kuna wale yani hawako serious, wanakuja tu for come stay then you go. No, like maybe mkishajuana na mtu akishakudanganya after msha stay for long, anakuja mbia anaanza kukupiga, yani anaanza tu kuku limit vitu zingine usifanye na kukazia life. So this Ladies Day mean a lot to you, si ndio? Naam, tunashukuru sana na asante sana kwa muda wenu ambao umetenga ili kutusikiza na kutupa sikilini ama unaonaje. Na mimi nashukuru sana mbona unaonaje? Na kwa majina yangu kamili naitwa Jamal Bajwa, na bila shaka jinsi walivyokueleza majina yao. Ulisema unaitwa? Wambua Mananzi. Wambua Mananzi. Na wewe? Sharon. Sharon. Naam, bila shaka mpenzi msikilizaji mtazamaji, najua kwamba mahojiano yetu sasa yamekomea hapo. Tukutane panapo majaliwa.